mambo mawili yamekuwa kifanyika. Tumekuwa tukitilia mkazo kwamba hii fedha ama hii hazina ya CDF iwekwe katika sheria, ndio tuweze kuondoa hawa watu ambao kila wakati, kila uchao wanaenda kutini kusema kwamba hii fedha iondolewe sijui namna gani. Na wale watu ambao wanapigana, mimi ningewasihi waje hapa wakati na wananchi, wasikize shida za wananchi, wasikize shinikizo ambazo wananchi wako nazo katika mambo mengi ya shule, gharama za hospitali, gharama za barabara, gharama nyingi ambazo zimemkumba mwananchi. Na tukizingatia mambo ya fedha, tunajua kwamba kumekuwa hapo mbeleni na mambo ya inflation na mambo ya aina hiyo katika ya fedha. Kwa hivyo na pesa ile ambayo mwananchi amekuwa akipata, mapato yake hayajaongezeka. Kwa hivyo ndio maana tuliona ni heri, ni bora kuongezea fedha ile. Ndio kama pale ambao tulikuwa tumetoa fedha kama kiwango cha milioni 40 cha kusaidia wale watu katika basari ama msaada wa kusomesha watoto, basi tuweze kuongezea, tutoe kama 50 ama 55 kiwango ambacho kitaweza kufika katika, kitaweza kufikisha mwananchi kumlipia mwanawe shule. Kwa hivyo lile ninadhani ni jambo ambalo ni most welcome.